mtazamaji na karibu kwenye meza yetu ya habari kutoka papa hapa TCJA. Leo hii ikiwa tarehe 31 mwezi huu wa Machi, basi tunauaga mwezi kwa habari tumbi nzima. Kwanza, tupate muktasari wake. Vilabu vyazidi kunoga shuleni, pumziko ya katikati ya muhula. Idara ya uchukuzi shuleni, Kisii, jamaa mmoja afufuka baada ya mwezi mmoja. Michezoni, Ronaldo azidi kutamba, wosi wa hisani, tamko la siku. Kwa habari kamili, andamana nasi hadi tamati. Mimi ndimi nahodha wenyu, Nela Togom na Tania Shaw Nyambura. Natumai chombo hakitaenda mrama. Tukianza na habari za mumu humu shuleni, vilabu mbalimbali vinazidi kufana na kunawiri. Wiki jana, wanachama wa kilabu cha mapishi waliandaa mapochopocho ainati. Harufu tamu zilianikiza hewa huku watu wakishambulia minofu. Aisee, wapishi tunao. Wanachama wa kilabu cha utelezi nao walikuwa na siku ya aina yake Jumamosi iliyopita. Walipata fursa adimu na adhimu ya kufanya mazoezi ya utelezi kwenye barafu katika hoteli ya kifahari ya Panari. Ninayo hakika kuwa wana mengi ya kusimulia. Wanafunzi walipopata fursa ya kupumzika wakati wa likizo katikati ya muhula, walikuwa na mengi ya kuzungumzia. Mwanahabari wetu Elisha aliweza kuzungumza na baadhi yao kuhusu jinsi walivyotumia muda wao. Ujambo? Si jambo. Unaitwaje? Naitwa Esel Zawadi. Ulitumia vipi likizo yako fupi? Nilisoma vitabu. Ujambo? Si jambo. Unaitwaje? Naitwa Prince Leo. Ulitumia vipi likizo yako fupi? Nilitumia kusoma vitabu ambao mtihani ambao unakuja wa ufungua shuleni. Naam. Ujambo? Si jambo. Unaitwaje? Diana. Ulitumia vipi likizo yako fupi? Nilisoma vitabu vya hadithi. Naam. Tukisalia shuleni, sekta ya uchukuzi ni mojawapo ya sekta muhimu zaidi shuleni mwetu. Kanda ya kutuwahi shuleni mapema na kuturudisha nyumbani jioni, hakuna ziara yoyote inayoweza kutendeka minhari ya sekta hii muhimu. Shughuli zote zitalemazwa iwapo idara hii itazembea. Mwanahabari wetu Elisha alizungumza na meneja wa uchukuzi shuleni kuhusu changamoto wanazokumbana nazo na jinsi wanavyojikwamua. Alikuwa na haya ya kusema. Ujambo bwana Doria? Si jambo. Mimi ni Elisha. Ningependa kukuuliza maswali kadhaa. Sawa bwana Elisha, tuendelee. Ni nini ilikupa ndoto ya udereva? Aha, kitu ya kwanza ile ambayo ilinipa ndoto ya kuwa dereva ni kuwa mtoto mdogo. Nilikuwa naona babangu akiwa na gari. So wakati mwingine alikuwa ananialika tunaosha gari pamoja, tukitembea na yeye hata tukienda geshagi huko, tunatembea nilikuwa naona vile ana engage, mambo vile anabadilisha gears. So hiyo ikanipatia moyo wa pia mimi kuwa na gari yangu ama mimi kuwa dereva. Naam. Tueleze baadhi ya changamoto mnazopitia. Kwa kweli kwa hii kazi yetu tukifanya iko na changamoto mingi sana. Na ile changamoto ya kwanza tuko nao ni bei ya mafuta. Bei ya mafuta kwa sasa hizi country yetu ama Kenya yetu, bei yake iko juu sana. So unakuta ile bei ambao tunacharge wanafunzi ama wadai wetu, so hatuwezi kuwa tunaongeza bei kwa kila mwezi. Sasa hiyo ni changamoto moja. Ile changamoto nyingine ya pili ni the spare part. Ile tunasema lugha ya kimombo, the spare part. Pia ziko bei yake iko juu sana. Inakuta kila mwezi bei inaongezwa bei. Na pia vile nimesema hapo awali, hatuwezi kuwa tunaongeza hizo bei kwa wazazi wetu kwa kila mwezi. No. Yeah. Mbona uchukuzi wa TCJA ni bora kuliko shule nyingine? Naam. Kwa kweli sisi tu uchukuzi yetu iko bora kuliko shule zingine, na kitu kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kuoteza sisi kuwa na hii kazi na kila kitu ambao tuko nayo. Ya pili ni our directors, our wakurugenzi wetu wamefanya jitihada zote la kwamba tuko na gari mpya kama sasa hii our fleet, ile lugha ya kimombo our fleet, about 90% ni gari mpya zote. Hata kuna zingine zile Mercedes, na ni I think sisi ndio tulikuwa shule ya kwanza kuwa na gari kama hiyo. Kitu ya pili ni ile ambao tunaweka kitu safety measures first, ya kwamba gari kifika wakati wake wa kwenda service ama kwenda kuona mechanic,
sisi hakuna kupoteza wakati. Mpaka juu kitu kwanza ni kukeep safety first. Hizo zote ndio zinatufanya tukue shule bora na a good proper planning and also a good coordination. Ila tunasema kwa lugha ya kimombo. Hiyo yote na make sure ama nahimiza yote nafanya hizo zote. Naam. Asante sana kwa muda wako. Nashukuru sana Bwana Elisha na Mungu akubariki. Habari nyingine zilizovigonga vichwa vya habari zilihusu kioja cha kutatanisha kilichotokea wiki jana katika kijiji kimoja kule Kisii. Hii ni baada ya jamaa mmoja aliyedaiwa kuiaga dunia na hata kuzikwa mwezi mmoja uliopita kurejea nyumbani akiwa hai. Jamaa huyo aliyekuwa mhudumu wa bodaboda jijini humo Nairobi alidaiwa kufariki kutokana na ajali ya barabarani. Mkewe akautambua mwili wa mwende zake na mazishi yake yakafanywa. Wiki jana aliyedaiwa kufariki aliwasili nyumbani kwao kwa mshangao kwa kijiji kizima. Bainika kuwa jamaa alikuwa amekamatwa na polisi na baadaye kufungwa jela haya yote yalipokuwa yakitokea. Hata mkewe kumbe alikuwa ameutambua mwili usiokuwa wa umewe halisi. Wanakijiji wameanza kufanya matambiko ya kujitakasa huku wakiwa na maswali mchafukoge. Hata sisi hapa TCJA tunajiuliza basi aliyezikwa alikuwa nani? Kwingineko, wakazi wa Otek, jimbo la Homa Bay, walibaki vinywa wazi. Hii ni baada ya wanafunzi wa shule ya upili ya Otek kuwavamia na kuwapiga wazazi wao hadi kuwatorosha kutoka shuleni humo. Wazazi waliokuwa wamefika shuleni kwa minajili ya kumfurusha mwalimu mkuu, walijipata pabaya watoto wao walipowashambulia na kuwafukuza. Lakini mambo ni kangaja na huenda yakaja. Michezoni, Cristiano Ronaldo, raia wa Ureno ambaye anaisakatia soka yake ya kulipwa kule Warabuni. Sasa ndiye anayeshikilia rekodi ya mchezaji ambaye ameshiriki michezo mingi ya kimataifa duniani. Ronaldo, mwenye umri wa miaka 39, sasa ameichezea Ureno kwa zaidi ya mara 197 na kuifungia mabao 122. Kutoka kwenye meza yetu ya habari za TCJA, tungependa kumtahadharisha nyote kuwa waangalifu na mjiepushe kurandaranda mitaani kama mbwa koko. Tukumbuke kuwa aliye mbali haangukiwi na mti. Ni maombi yetu kuwa washikadau wote watazungumza na kuafikiana ili kupata suluhu na kurejesha hali ya utulivu. Nchini na hasa mitaani mwetu, sote tunafahamu fika kuwa ufahali wawili wapiganapo ziumiazo ni nyasi. Ni wakati wa tamko la siku. Soma kwa sauti. Ni kipi kisikitikacho ewe mwenye ndevu? Soma kwa sauti. Ni kipi kikusikitacho ewe mwenye ndevu refu? Ni kipi kikusitikishacho ewe mwenye ndevu ndefu? Tunawatakieni ndugu zetu Waislamu kila laheri wanapoendelea kufunga kulingana na taratibu zao za mwezi huu wa Ramadhani. Naam, Ramadhan Karim. Tumekuwa watangazaji wenu Nela Togom na Tania Sharon. Kwaherini.